Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, feel very much welcomed. Na leo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022 ni siku ambayo itaweza kukumbukwa sana na itabaki kwenye kumbukumbu za Wakenya wengi, kwa sababu leo tumeweza kuona kwamba Wakenya wengi wameweza kujitokeza kuenda kupiga kura, na tumeweza kuona kwamba wale Wakenya wakiweza kujitokeza, kuna wale Wakenya ambao wameweza kuvalia mavazi ama wameweza kuget attention kwa watu, kwa sababu ukiweza kuangalia kunazo picha zimekuwa zikiweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Tuweza kukumbuka kwamba mwaka 2017 kunaye mwanaume mmoja ambaye aliweza kubandikwa jina Githeri man, na aliweza kutrend sana ule muda alienda kupiga kura, na tuliweza kumuona kwamba alikuwa ameweza kubeba Githeri. Lakini leo tumeweza kuona watu wameweza kujitokeza kwa muonekano tofauti. Hebu zitazame hizi picha za Wakenya ambazo zimekuwa zikiweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, alafu uweze kutupia maoni yako kwenye comment section. Na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndipo sasa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.